Pennywise Connection. Napokea taarifa kafungiwa miezi sita, nani alaumiwe, muziki ama Basata? Kisa tume ya uchunguzi wamefanya ukaguzi, ambwa amempatia mbuzi, mana wamekuwa mahabara, shachoma utambi, hata msipo andika tandika Mange Kimambi. Ola tufate asili yetu, yani picha za utupo memposti we Masepetu. Sasa unazani ni mcholo, hakufika msibani ila namkumbuka Shalo. Wekania wenda utaipata njia, so kila netoa mapepo anaisoma Biblia. Unge mikono amenawa, kila kitu kwake sawa, hivi unaijua athari wanaipata tafuta madawa. Makonda hawana vieti, deleva hana leseni, miaka 50 sio mingi wataiomba pensheni. Ligeni magoti msali walai mtulipe deni, hatutaki wenyeji kwa sasa tunataka wageni. Ninapata ile mbona sielewi, tumekuwa na nini wa Tanzania, mbona sielewi. Ikipita ile ninapata ile mbona sielewi, tumekuwa na nini wa Tanzania, mbona sielewi. Sielewi, tumekumbwa na nini wa Tanzania, mbona sielewi. Leta dishi za bunuasi, yani sungula na fisi, wendo nekula na endo wa kwanza kukudisi. Navuta picha kumbu kumbu baba wa taifa, wosi alio acha ni kukemea maafa. Tanzania mwenye nia, haki yangu kuipigania, nina mshukulu Joni saluti kumwenezea. Elizabeth Lulu mala huku mala kule, kwa nguvu za Mungu geleza katupa kule. Mia tisa itapendeze la sisi tuachie buku, ndo watoto akitaa kichwani tuna viduku. Masha yetu mafupi design ya umeme wa luku, kwetu tuna lesi na tuna mgoja kasuku. Likipita hili ninapata lile, mbona sielewi, tumekuwa na nini wa Tanzania, mbona sielewi. Likipita hili ninapata lile, mbona sielewi.